yale mambo yalifanyika ya kugawa divisions, sisi kama viongozi wa hapa, kwa sababu watu kuulizwa, tumechukua hatua na tumeandikia barua Waziri Matiang'i wasitishe hiyo ugawaji na wakuje tuketi kama viongozi na wananchi wa hapa, tukupaliane mipaka ya divisions, ya locations na sub-locations. Hiyo sisi tutafuatilia, na kabla tufike huko, wewe ambia county commissioner that business must stop. Sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu, mimi najua madam commissioner hapa ameongea, na juzi kumekuwa na plan hapa, juzi divisions zimegawa hapa town. Hapa town kuna madivisions zimegawaniwa na wanapost DO. Mimi nataka kusema leo kwa hii umati, sababu mzee huyu alikuwa ni mzee wa kazi. Hii division ambao wamegrieta hapa town, hatutaki, na kama hatutaki, tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu, hiyo division ati iwe constituency ya town. Constituency ya sehemu hii, ile tatu itakuja, sisi tunataka kila mmoja kutoka Moiben, wakunye maji ya Sushali. Hapo ndio sisi wakaaji wa sehemu hii, tuko. Mami, wanengenjitao Eldoreti, Eldoreti kusumumbe na wakwani nji, nimati nyegel, ama mi wanengenjitao sumumbe tingemoni. Gimbo itaravyo, mami tango itanazo na kaji kejori jori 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 kipa kakitale, kipa kakitale, kipa kakitale ati njimbo yusige kukuti kikure le ngiji chakata kimi tatai kasaba ado mwishima kakana mandama inye kinge njim kai nene kararan niki impakwe le duri kipa kararan ni amin ya mabun emu mwenda mungale pietu ni kawapina mwane jata pike mwta ando mwajel duri ni kwa IBC mwa yukulasa mwini public one special. Kia magia nga leki ki magumon ava magumasam ki legiyewe asosyami kia tukul lukun tukul yamu beja tadi anakutu sabitu ulimiyomu na yaw wadani alamang kai abu division kenceng uli tauci tiyo kriji lako ilang kata yaga nga panumangu kuro ilang kata yaga nga jumpe magulani panumangu tukwa yang kaya nga nga orang kusintang panumangu tukwa ilang kata yaga nga nga situru apa tadi aki minta yaga sendi kumang kriji lima lo. Lagi ni isi sebenarnya, kita kena yang ini tak isi sebenarnya, kamera kita pun isi semua. Kalau ni mana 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 mana, kau mesti on. Arab ni yang mana yang lemah kita ni, betul mesti on ni. Abu Dhabi itu juga naik visi, juga ada visi ni ada kelas tu pasti ada itu. Abu Dhabi ni lebih kita orang yang lebih orang yang lebih mah, orang yang lebih mah tu ni. Asal Abu Dhabi ni orang yang lebih mah. Mereka mahu sesuatu itu, mereka ingin melawan. Ia bukan untuk melawan, kemudian mereka ingin.